Anguka nayo Tuesday, enough with the talks, hatutaki mazungumzo. Ndio ujumbe wa vuguvugu la GNZ wakitoa tangazo kubwa kwa vijana wote kutoka kaunti 47 katika taifa la Kenya kwa minajili ya kujitokeza ili kupigania haki zao kwa wingi. Tangazo hili linajiri baada ya mtandao ule wa Twitter kuwaka moto wakimuita Rais William Samoei Ruto majina mbalimbali, the butcher from Sugoi, kutokana na mili ama watu kadhaa kutekwa nyara humu nchini wanaoaminika kuwa la wakundi la GNZ, kisha baadaye mili yao kupatikana katika sehemu mbalimbali, wengine hawajapatikana. Kwa hiyo vijana hawa wamewarai wenzao waje wapige maandamano kabisa, wajitokeze kwa wingi ili Ruto apate msukumo wa kuwa mwadilifu katika utendakazi wake, hasa wakati huu muungano wa vijana wa GNZ wanataka kujua nani anayeteka nyara wenzao, kwa nini, mbona, na mbona serikali haiwajibiki ichukulia hatua wale wote wanaohusika, kwa sababu ni maafisa wale wa polisi ambao mwisho wa siku wanakutana na waandamanaji, wanarusha ama kupiga risasi kiholela holela na kupelekea kuwaua vijana, very innocent souls. This is premature deaths. Vijana ndio nchi ya kesho. Kwa hiyo rais ana kibarua kigumu.